tuweke hiyo kiswa dakta, ushanielewa. Hii kanga ika chini, nitaulonga, nitakuoga, mpaka uoga ndo uswali. Uwangu wazazi wangu. Eh, jamani haya shika wailo asimame. Dada please, heeka kanga chini. Chukua cha kuswalia tu hapa, na kanzu, na hicho kidude. Eh, haya, haya jamani. Taulo siipo, jamani kanga mambo ya zamani, uwangu. Haya jamani, huyo ana swali jamani. Huyo ana swali jamani, eh. Kwanza jamani nakienda onyesha taulo juu. Taya onyesha taulo juu jamani, si mmeona? Eh? Na kanzu yake na kofia yake nitakuswalia jamani uongo. Eh jamani onyesha juu jamani. Eh vitu vyake mashaallah, maana kuna wengine imekuja hapa kwa sababu ya kuangalia mazingira ya dakungu. Dakungu hana ushawishi. Alafu dakungu hana bari nyeusi. Sijui mmenielewa. Mkele mwarongo mzungumza vizuri, maana watu mwarongo shaka na shaka control. Na